kwanza nashukuru kwa sababu tuko hapa leo katika site ya new Embu Market, mega market ambayo rais siku karibu ine before Madaraka Day alikuja aka launch na akasema anataka ijengwe, na hiyo wakati watu wa e-market, watu yetu ya Embu wamekuwa wakingoja kwa muda mrefu ndio tuweze kupata hii market, na kwa ukubwa sana, kwa sababu hii ni market ambayo wakati wa campaign tulikuwa tunazunguka tukisema tungetaka kukuwe na market kubwa ambayo itakuwa ina supply vitu not only hapa nchini lakini pia nchi za nje. Inakuwa one of the aggregation points ya vitu zetu kwa sababu sisi ni watu ya kulima, na niseme watu wamengoja sana na wengine walikuwa na give up, lakini kwa msukumo ya rais na kwa kujituma kwetu sasa tuko hapa leo, kwa sababu already ground breaking imefanyika, kazi inaendelea na kunaonekana sasa activities zitaendelea mpaka hii soko ishe. Hii soko inajengwa na national government, haijengwi na county government, inajengwa na national government na inajengwa kwa hiari ya Ministry of Housing katika Department of Housing, Public Works and Urban Development, na ni mojawapo ya ile kazi ambayo national government inafanya huku Embu, ambayo tutahakikisha imefanyika vizuri, imefanyika kwa ile njia mwafaka, na tunaomba viongozi wote wasupport hii mradi.